kama ni hivyo itabidi nimeenda shule ya ku DJ. Mami utakuwa utanifunza? Nitafunza kweli. Hata usiende kuja tu ndafunze. Vi DJ Khalifa kwa wapi? Hey, nye nye nye. Nilenda kufunzwa Khalifa. Nye nye nye. Alafu huku atushiki kichwa. Hey, kidogo tu hapo. Hey, ya, hapo katikati. Nini mnafikiria? What's the problem? Si hata hii ni kichwa. We. Get your mind out of the gutter. Y254 Facebook at Y254 channel on Twitter. Hashtag is Y in the morning or Social Friday. My name still happens to be Valentine. Since 7, I just changed. Promise. Or have that color miva on everything. Sa tukaribisha. Tunani mkwambi. Awa wili wamenitishia maisha e-town. We. Kwanza huu mwingine hapo. I have been having just sleepless nights. Aniongelesha tu vya taka. Lakini namwambia leo simuogopi. Sikuogopi jimwati. Nasogopi. Over 18. Thanks, man. Thanks. Yeah. Karibuni sana. Shukrani sana. Namnakaa poa. That is kama kawaida. We are sorry. Ni kama umezoea. Ni weakness. Lakini tutumie rungu bado. Kukapoa ndo kitu ambacho tumekuwa tukifanya. Ulilani Dubai. Ati Dubai tena. Kwenda dubs. Oh my gosh. Yeah. Oh my gosh. All right. So, okay. Introduce. Yeah. Kutoka Mombasa pwani, bus mina board, destination Nairobi, Shuka River Road, Rojo Moa shaingia ndani ya jiji kuu, kitu mimi najua ni kuimba na kurap tu. Ayo Rojo Moa hapa aka Mr. Dubai, aka Amita Bachan, aka Shocks, aka Storyteller, aka Easy my aka. Hebu ngoja kwanza nipe mheshimiwa rungu, mheshimiwa ndio. Shukrani. Nasikia huko atusikagi kichwa. Hapo tu katikati. So nini na critical that day? Ona for Rudy and 18. Hiyo over 18 yako sasa inakukorrupt. Na si ninyi tu mnanifunza tabia mbaya. Anyway, pleasure kuwa hapa tena. Yeah, Y254 ndo home. Yeah. It's a blessing, eh? It's a blessing, yeah. Kama kawa. Okay. Jim Ware, aka Jim Weezy. Still so many hats, madame, who need a Weezy. Lakini bado tujaiba ya color mivaa, sio? Na ile color ni ile melanin imeblendin hivi hivi. Pani ringe, labda napenda rangi yangu. Yake ni official color val. Yeah. Okay, mommy, I know you have questions for them. Unaweza kuwa na maswali? Zi download tu, alafu nita come tu kwako tu sasa. Wamalize kwanza because hii ni my legend yo, so I know kwanza sini wasichana au sio? Yeah, so we have things to na mko over 18 unania gani na ni social fried, so tunaweza socialize we mingo fanya mambo effect kwa wakicho sasa wewe uko sawa? Uko sawa sana, ni mapema sana. Nimesikia kwa song yenu fulani ndio MP amekuja kutoa. I heard the mod kwa verse akisema si kumbuki lyrics exactly, but ulikuwa sema life has its ups and downs, like says nyingine ume uko hivi, says nyingine uko hivi, kesho uko down. Hakuna kitu nyingine, hakuna kitu permanent kwa life. That is the one that ili ni fresh sana. Kesho down, leo una frown, kesho smile. Na unajua personally hii trend imekam mpia hii sijui gengeton, I'm not too sure if that's the vibe. Imekuja na panda na kidogo Queen Bee machine, kidogo madhogodhanio. So it's very refreshing kusikia mtu akisema nothing is permanent kwa song. So mbona uliweka hiyo bas? Because I know every line, kila mstari iko na uzito wake. Mbona uliweka? Okay, I guess more nikiandika mziki style yangu, uga zile vitu ninapitia. Ama life lessons and everything. Plus mu jaribu, as much as na entertain, kama ku-educate. Yeah, so pale kuna vile tuna come through kitu nyingine mnakula happy but bado mu kumbuka kila siku si weekend unajua after Friday, Saturday na Sunday Monday. Monday blues. So ukipitia Monday blues unakumbuka hakuna kitu permanent kwa life. Itafika bado time ya ku rest weekend. I like that. Yeah. Umekuwa star Rojo. Yani naona yani it's all about in the song, it's all about keeping people in. Unaweka watu wako entertained but by the end of the day pia wanatoka na kitu kwenye ngoma. So so eti una corrupt mind peke yake, una corrupt mind but again you refresh the mind also. Yeah. Una balance. Yeah. Nilisoma pali unasema everything in moderation even moderation. Wow. Yeah. Ati everything in moderation?
Even moderation should be in moderation. Wow. Yeah. I've learned something new today, guys. Alafu, we, ni lazima tu mademu kwe tu wana shake shake haga. Ni nini? That's sasa you nile. Ni lazima. The fun side of it, sasa. Ah. You do the fun side. On the song, the fun side of it is, it's a good beat, it's a vibe beat. Ni beat DJ anaweza kacheza. Akaifanya kwa club watu waka enjoy the song. So, the shaking and dancing and everything has to come in. But then again, ukisikiza ujumbe na ugo deep na venye bavo mistari inasema so unatokana kitu kwenye kutoka kwenye song. Yes, sasa ndio hidden meaning. Yeah. Okay. Yeah. But mbona okay, for example, can I just use a beautiful DJ as an example? Ona vile ni mrembo mazim. Msupu. Ni mkali. Wewe. No, utafukuza zetu sai. Ona vile ni mrembo. Uwezi kuwa tu na hii sura mazee alafu akikuwa tu akimix tuseme tu kuna video vixen. Eh, hii lazima akue tu ameangalia side nyingine. Swali. Okay, unajua pia kwa video si vile si ufanya. Si uachaga kila mtu ana specialize na kazi yake. So kama sasa tumekuwa kwa scary lyrics. So vile director ata interpret vile atatoa hiyo picha ndio sasa hatuwezi come tukamkwambia vile unafanya job yako unaona. Uwezi kata singoman yako. Sina okay, bro hapa. Sasa akiedit kuna vile akitulitondao mwambie zile ma fast cut. Haya. Na complain kumbe ile compete na change. Because zile videos kwa TV ziko zone fulani unajua so mko hiyo zone but mna moderate because ni ile design like time change vitu unajua na wasee waga wako hiyo vako so unajua akirelate nayo atasikiza ujumbe ni kama vile unaweza shika mgondi na ama tuseme vile unaweza kia panya chakula alafu kwa mouse trap unajua itaenda kula ile cheese ama whatever alafu ikishakula ndio inashika so unashika mdogo so natuleta tu hivi alafu tunashika no but all in all ara atufikiagi sana unajua tunaenda na flow and it's a feel good song so like you just enjoy it and at the end of the day unakumbuka you live and you learn unajua uta make mistakes, no one's perfect, but usibaki tu uko ratchet, una better your best. Ya alafu unaangalia demo ameiva kama DJ Nifa. Mazi. Sinasikia hadi DJ Nifa ameiva. Hey. Kama Mival anafaa kuwa zaidi ya Pal. Alafu you know in the music this time around we want to do something different. The song has humor, kuna lines tumetumia ni vitu ambavyo we wanted them to show in the song. Nipe humor moja nichekeshe sai. Kuna line nasema murembe muno hiyo ni ngoma yangu ilishika tu ka kitu nyingine watu wangu wa ingo unitanga masho wao sema rajo moto peko kitu nyingine bwana so hizo ni lines we wanted like mtu mlunjia kwa hapo na kakuku na nini but the director scrapped those off he said let's do something different the kind of ionyesha hii kitu ni uptown kind of video Trey Jewels directed the video big up Trey Jewels na ni kazi poa ni nimefanya it's a big video you said kwa sababu this time around I took Jim to the coast I bet you tukashoot wewe SGR Maraini wewe ni Kenyan boy kizungu ilikujaga na meli so wacha tuone kama SGR italeta Kiswahili hey Mommy, I don't know if you're a fan of Roger. I've been a fan of Rogers for a while. But wewe ina feel poa kuona Roger na Jim watu wameshikana. Kara hiyo. Best of both worlds. Twani kwa miwani, nice lando kwa mahasola. I don't think you guys understand. Kuna una feel aje mama? Anye, feeling ni kako tu sawa. You know like him has been so amenyamaza. So like seeing him back nice land of finest it's good it's great okay acha nitukwambie tu kweli no matter how long you maybe take a break ama stream wende wapi hata muende Dubai stream fire nini mtarudi tu east west home is best and we will love you like you never left ni sawa yeah and this is just the beginning this is just the beginning in collab we are the first collab we've done you know I've been a fan of Jim Watt Pia from way back and yeah ni storyteller so we like I go through Jim through a guy called Tentans Tentans is a good friend of DJ Tentans big up to him yeye ndo alinihook na Jim Watt and I was like since Jim Watt ni mtu ambaye mimi nimekuwa nikimsikiza na kuna venye nimepata opportunity kufanya naye song why don't we do something unaona yeye ni storyteller mimi ni storyteller we can like blend into the song na ngoma ndo hiyo nilimtumia beat ngoma imetengenezwa na Jesse Bukindo I sent him the beat, akasikiza akatuma lyrics.
ikafanya mastering ngoma ikaunganika. Bana eh kuja Mombasani kutufanya video. So this is the one of many projects ambazo tuko tukifanya pamoja. Maana chemistry yetu ni deadly. Si uka sometimes my lines vitu zikikam crazy stuff yani tu. You guys vitu zinakuja mambo mbaya man, mambo bad. Kitu nyingine ni ya kwanza, after kitu nyingine, kitu nyingine na nyingine. Na tuchoki by the way, si hatuchoki. Unajua kama tulikuwa tuna club same hiyo time tulikuwa bado tunaimba under 10, it's over 10 years old unajua. Na bado wasio na club hata. Wacha tu niseme tu kweli guys. First of all, thank you. Thank you so very much for playing the song. I told you she's amazing. Alafu aliguza tu hivi kila mtu. Alafu Jimota anajifanya ati yako kwa sima. Atuone. No. No, but hey, you need through at 10 years. Kweli. Yeah. Cuz nakumbuka hiyo time mazili kuwa maisha ni fast life. Mm-hmm. So at least tumetulia. Mm-hmm. Yeah, so tumegrow. Yeah. Umehesabiwa dadi. Moderation. Umehesabiwa. Mimi. Eh. Eh. Ingine ile kuhesabiwa ajabu. Oh, likuwa first contenders. Asinajua kuna connections. Ma legend waga kwanza. We are kone, sorry, legend. Weu. Anyway, msema ni humbling kwa legend ukiwa alive. Mm-hmm. So msema kwa legend naongezea blessed legend, unajua? Wow. Kwa si kwa power yangu ni blessing. Mhm. Mm, kuliokoka. Ndio maana una glow glow hivi je. Nakuona, tunakuona. Swali lingine mami. Mimi naweza uliza like advice unaweza pia like wale wasanii ulikuwa nimba nao way back. Sina kina nonini, kina name them all. Unaweza ni advice gani unaweza wapatia zile like, what did you do for you to come back? Because me by the nikisikia nyimbo zake I was so small. Na unajua words eh? Yeah. Na unajua inamaanisha. So like unaweza advice aje? Okay, naweza show una embrace change because unaona kama saa style mpya ndio genge tone. And kwangu nasema ni kitu poa unajua because si tu associated na genge. So wakam na ile vako yetu rigi because si wimba vitu natural chenye tumepitia. Tulishaimba juu ya ile part tukiwa like teeny and everything. So vile sahi tume add some more ears. Unakamu ki throw the same thing you throw. Wisdom na knowledge kiasi. Kuna ngoma ya Friday. Unajua ngoma ni mood. So like usi force. Siwezi force kuingia zone ile iko. Because misemaga ukikuwa una follow trends utakuwa tu uko tu pale pale. But ukijaribu kuinvent kitu mpya utakuwa kama trend setter. So wakamna ile respect wamepewa. Unajua heshima kwa mta. So wakam na hiyo wanarudisha heshima kwa mafans. Na hiyo saa ni nzito ama iko na pesa? Ni nini unatufanyafanyia? One love to him. Yeah, sure. Him. Sure. So why did you choose him? What did he do for him to choose him? And who is another musician would you like to do a collab with? Okay. Now Jim kama hivyo like I said, Jim what ni msanii ambaye nimekuwa nikimsikiza. I'm a fan pia unaona. And siku zote tunasema ga real recognizes real, real right? So if I could have sent him the song na hakupenda na angesikia single makali obviously angenirudia tu bana unajua mvenye mtu kutoka anakwambia jili zinaitwa polite no kuna vile niko na album na shughulikia kama baada ya miezi 7 hivi nitafuti by the way mtu alinikwambia kuna msanii aliniambia hivi haya sitamtaja huyo artist. Mimi mwenyewe nishaiambia na hivyo. But nikarudia. Ni unaona? So mtu anakuambia, "Oh, tuonane baada ya miezi 7." I'm like, sasa akikuja mtu kama Sean Paul kwa mfano ama Diamond, tutamtupa miezi 7? Definitely no. So kuna vile real na recognize real tu. So Jim aka feel track na the collab came through. So ni vile chemistry kwa ngoma and more songs coming, unaelewa? So niliona Jim poa juu me I'm an actor and I'm into music so naweza sema yeye mtu anaandika ngoma ziko na content fulani unaona kama under 18 to date bado ni ngoma unaweza ka vibe nayo ukai feel ukasikiza story ukai enjoy kwanza watu wa squeeze ni under 18 kabisa so kuna hiyo kitu tu watu wana enjoy unaelewa so my main aim mimi as an actor niko nataka ni join my acting fans and my music fans and what's the best place to join this two fan bases and other than Nairobi and to do a collaboration with a blessed legend kama Jim. So
ni katika hali ya kuunganisha mafans tu, mafans wake wanakuwa wangu, nampatia cost yote na yeye pia Nairobi naichota yote. Yeah, tuna incorporative. Yeah, like that's the whole aim of doing the kitu nyingine song. Yeah. Ujamata ashani sawa, anashinda shinda tu akizuma hapo. Mazee sijui uende usimame hapo. Director tunaweza kubana. Mko tu sawa. Niende. Niseme ngoe mimi wasiogopi watu wake. Change set ya interview. Ai. Tabii mimi na yetu tumie hiyo mic. Wewe na jiu mchezo upande huu. Aha. Aha. All right. So tukimaliza. What I've gathered from you ni kila kitu kuna time yake. Kila kitu kuna season yake. Na hizi ngoma maybe mlikuwa mnaimba hizi TBT isn't it kutoka kusikiza sahi, that was you back then, it doesn't make it any wrong, ni vile tu sasa ume grow naimba vitu zingine, so sahi wakiimba madhogo dhanio. By the way, msi hate, tafadhali listen to me very carefully, I think I know the words to the song more than other people. Mimi uwezi nikuta hiyo song ati nimekaa tu, hey, I'll be the first one to dance, but kuna watu wana complain as like mtu wa juzi ameamka kaa place den Kingston after how many million views ndio ana ban ngoma, eh, so tuseme tu ni phase yao. Is that what we're saying? Yeah, like nusema ga kama vile nilisema kwa song yangu ya kwanza kwa skill ya kuna zile ngoma zilikuwa za Happy Paulina nini, but kasong yangu ya kwanza I was very young, I was in form 3. So kwa sema nami sweetie nilikuwa nasema kosa si kosa bali kurudia kosa. So unajua kwa loud unajua ku experiment kwa unajua ki experiment ndio utalearn. So like usiwa kashif sana cause wana learn. Yeah, na wako zone, wako hiyo zone. Na plus unajua hata ukiban song hata ndio ina blow up zaidi. Maze. alafu pia you know, wacha nikupe kama president. President? Yes. So I was saying we are using talent. Unajua God has gifted us all na talent. Like all of us mtoka hapa ni wa deadly comedy men. Noma so how pia wanatumia talent. Steve was simple. Maze. No, how pia wanatumia talent. Despite kuwa what they are singing is wrong, but me I say they keep doing that because they are using their talent. Imagine kama mtu angekuwa amekabeza ama ameji waste, unaona? So that's something different. Haiwezi mtu hapo angekuwa, exactly mtu hapo angekuwa yuko ama ajihusishi na mambo kama hayo. But by the end of the day they are using their talent and if that it's worth using it then the better. Afadhali mtu atumie talent yake kuliko akae chini aji waste, unaona? Yeah, because unajua sasa kupata jobs ni noma. So vijana na hustle, unajua? Ni poa anafanya kitu si harmful, unajua? Si ati anaenda anapiga mtu nyongolo, anapiga mtu right, unajua? Alafu ukisikia hii kitu anaimba ni vulgar because umeirada, unajua? Si ati ameinvent. Anaongea juu ya vitu ziko kwa society. Yeah, so unajua ni ile wanaweza tone it down, unajua? Ama waeke pia content ambao ni positive. Yeah, content. Mimi sema kama hizi ngoma mupataga beat imeanza hivi jo unasikia beat ni ajabu. Yeah. Lakini ukisikia maneno kwa ile design, eh maze, si mtu angekaa chini andike. Unajua beat ningeipata ningeirarua maze. Sio hiyo feeling hiyo kuja. Iko lakini wako zone yao, wako zone yao. So that's good what they're doing, pia it's okay. Nataka sasa wrap up with one sentence. Give me a sentence ya kumaliza sasa. Si niseme sentence moja? Moja. Moja siwezi cha seme kadha. Okay, tatu. Okay. Ah, tukaje kamera yangu. Hiyo. Vujumo hapa aka Mr. Dubai, aka Amitabachan, aka Shocks. Follow me on social media, search my Instagram, and YouTube page, search Vujumo, subscribe, angalia video kitu nyingine. On Instagram nipate kama @vujumobest, on Twitter @vujumobest, on Facebook Vujumo. Big up watu wangu wa Mombasa. Kama vipi nawapenda nyote. The mad love, yeah. Yeah. Blessed legend. Yes, Val. Nataka unimalizie na unataka sentence ngapi? Zile tu zitatoka. My favorite thing about you, unaweza speak tu mistari na kuongea tu. Like nikuulize tu swali ya kawaida unipe tu mistari niko. Bro, you're so talented. Shukran, lakini ni tease, si rahisi kuwa gym whiz. Hey! We are sorry. Aya, malizia tani. Yeah, okay, neza sema, like you better your best, you live and learn. And neza sema, kitu nyingine hakuna kitu permanent kwa life, ukipitia stress and everything. Like, kuna ups and downs, kifrowns, moja uta smile. Kitu nyingine spendagi kulizwe hii swali. Apart from mziki, wewe ufanya kazi gani? Kazi ni mziki, period. Hadi in office, studio.
Mi Dr. K, Dr. Dre, kitu nyingine uliza Rujomo. A true story, so hey. It's very, very, very true. Kwani mili rehearse? Kabisa. Haya. Tuna compliment yana. Mme, nini vizuri. Recognize real. Sorry. Ukitakuangalia, weangalia, iyo kitu nyingine. Yeah. Yeah. Tuone kama style imekubali ndo tufanya kitu nyingine. Exactly. Hey. Utanipata online kama Gmote Genge. Alright, yeah. It's about that time. Mimi kama Valentomba serikali akitafadhali. Sulipe tu wasani. Kabla tuban watu. See, one problem at a time. Let's pay them properly first. And then, because yes, we have to regulate things and make sure our children are not exposed to harmful content. One thing at a time. But meanwhile, you can catch us every Monday through Friday, 7 to 10 in the morning. My name is Valentine, or at Kalamiva. It has been my pleasure. Have an amazing weekend, guys. Bye.